Kwa majina naitwa Helen Karu. I am a pastor wa Mercy Seed Transformational Ministries, Mercy Seed Free Center. Tutakuwa tunaleta chakula na nguo na watu wanachukua for free. And this came because we've discovered that adults are also going through a lot of difficulties. Adults are sleeping hungry. Kwa hivyo Wakenya tunafaa kuchukua hiyo culture ya kusaidiana. Na tusisaidiane tusazidi tunataka kuwa kitu. Kwa sababu saa hizi watu wanakuwa wanatuuliza kama tunataka kuwa MCA ama tunataka kuwa MP, tunataka kuwa women's rep. Sisi hatutaki kuwa kitu chochote kama hicho. Sisi tunataka tu kuendelea kuwa mapasta wa kusaidia. Na tena tulishikana na watu wa Rafa Home Care. Wame take care of so many people. Kuna watu hata hakuwa anajua anakuwa na blood pressure, walikuwa na diabetes na wamejuliwa akia hapa, wakiwa hapa. But people are going through so many difficulties, but they have got nowhere to go. They have got nowhere to run. So we are saying even churches should just rise up. Please offer help. Naitwa Shelmi Dhomwiga. We are going to identify homes that really need help. Mwajua kuna wengine wanaweza kuja and they are not even in need. But we want to identify the homes that are really in need. So we can also drop some of the clothes, some of the foods, viatu, we can drop to them. We have no problem. My name's Ivy Njom. I'm from Rafa Home Care Center. Hapa hivi Mercy Seat, tumekuwa tukipima sukari na blood pressure. Hiyo ni kitu ya maana sana ukijua sukari yako iko aje na pressure yako iko aje. Juu unaweza amka asubuhi na unasikia ni kama you are not okay, but kama you have been keeping the rate ama the pace of knowing your blood pressure every now and then, you are in a safer place. Yeah. Naitwa Jack Mwangi Maina. Nimetembelea hapa hii hospitali, niko nasikia kuna pimano, lakini nimepimwa na nimefurahi sana na nimepata mpaka mavazi na nimeenjoy sana. Nimesema asanti na mbarikio. Mimi kama mimi vile nimefanaika, nimeenjoy kabisa na nimesema asanti kabisa. Nimepata longi, nimepata shati na nimepata viatu. Na nimetibiwa kila mahali, nimepimwa sukari,